Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutazama runinga ya TV 47. Kulingana na krabu ya kronomita yangu ni saa 10:27 Afrika Mashariki. Bila wasiwasi wote ule na kwenda katika mapumziko, lakini mapumziko yenyewe ni kutayarisha taarifa ya saa 1, kumaanisha kwamba utabonyeza kibonyonyo, utasalia nasi hadi wakati huo. Lakini vile vile utakuepo kutuma arafa kupitia 22207 na vile vile kupitia Twitter yangu Terere Manuel 21 na vile vile TV 47 Kenya hiyo Facebook. Asante sana. Naondoka kwa sasa. Jina langu ni Emmanuel Terer, mfasiri wa lugha alama ni Ann Wairimu. Muziki burudani naambiwa ndo inaingia kwa sasa. Mwelekezi mkubwa ni Magdalene Wanjiko, kifia fia yule.